Series hii kali sana kutoka Spain inapatikana pia kwenye platform ya wakali wa sinema na waongelea Netflix. Sasa hivi ukiingia kwenye Netflix unaweza kuistream moja kwa moja na inaonesha uhalisia wa heka heka ambazo huwa zinakuepo ndani ya gereza la wanawake. Plot ni kuhusiana na mwanadada Maggie Cervantes ambaye ndiye star kwenye hii series. Humu anacheza kama Macarena Ferreiro. Hilo ndio jina ambalo utalisikia zaidi kwenye hii movie ama kwenye hii season. Sasa kama ambavyo wanasema kwamba penzi ni kitovu cha uzembe, ni kweli kwamba Macarena naye aliingia kwenye penzi zito na bosi wake. Na bosi wake akamtumia kwa maslahi yake, kwa kumaanisha kwamba alimtaka Macarena afanye tukio la wizi wa pesa nyingi sana, karibia pauni milioni 9, na akimwahidi kwamba baada ya hapo wataenda kuishi maisha yao mbali sana na hakuna mtu atafahamu mahali ambapo wameelekea. Lakini kilichotokea ni kwamba bosi mtu alimgeuka mpenzi wake na kuamua kutokomea mbali na pesa, asijulikana aliko kwenda. Hata kwenye season hii utapata nafasi ya kumuona dakika zaidi ya sekunde zile za mwanzo tu peke yake, lakini haonekani tena mpaka season inakatika. Hii inaonyesha kwamba Macarena sasa anaingia kwenye matatizo makubwa sana, akisakwa na maskari baada ya kuonekana kuna upotevu wa pesa nyingi ambazo hazieleweki ni wapi zilikoelekea. Na hiki ndio kitu kinachomuonesha Macarena akipelekwa gereza la wanawake. Kwa hiyo pamoja na bosi wake kutoroka, ziko pesa ambazo kumbe Macarena alizifukia porini. Utamuona star ambaye alishine sana kwenye Money Heist. Series kali ambayo naamini sasa hivi kila mtu anaingojea katika volume 2 ambayo inatoka katika msimu huu wa 5 ambao sasa hivi umeshaachiliwa tayari na unatoka tarehe 3 Disemba mwaka huu 2021. Tayari msimu wa 5 umetoka na imetoka volume 1 ambayo ilitoka Novemba 3 mwaka huu. Sasa namuongelea star ambayo umemwona kwenye volume 5, kwenye volume 1 season 5 ya Money Heist ambayo imetoka Novemba 3. Star anayejulikana kama Elisha, ama yule inspector wa polisi ambaye sasa hivi ndio sasa jeshi la polisi limemgeukia. Kila mtu anamuona ni mbaya kutokana na tuhuma za kwamba amekuwa akiwatesa wafungwa, kutaka kujua ukweli juu ya mambo fulani fulani, na anafikia hadi kukiuka haki za kibinadamu. Sasa Elisha humu katika Locked Up amecheza kama Zulema. Anajulikana kama Zulema. Utapata mwanadada anaitwa Zulema. Huyo ndio mwanadada ambaye anaacti kama mbabe wa gereza. Utaona jinsi ambavyo Macarena amekutana na chamoto baada ya kukutana na Zulema. Kwa sababu Zulema yuko obsessed na pesa, na alipomuona Macarena kwa intelligence ya wizi wa pesa, akapata kuelewa kwamba huyu dada ni mjanja. Haiwezekani kwamba mshiko wote ule atakuwa amemwachia bosi wake na vitu kama hizo. Kwa Macarena ajikuta kuna shida kubwa, kwa sababu hapa unaona kama kuna season 1 inanoga zaidi pale ambapo tunagundua kwamba kumbe mshiko ambao Macarena alisepa nao hakumpa bosi wake mshiko wote. Kuna pesa ambazo alizificha porini. Na hii sasa inatupa nafasi ya kuona nje ya gereza, kwa sababu kuna watu wataanza kuzifuatilia zile pesa mahali ambapo zilikuwa zimefichwa na Macarena. Anapokutana sasa Macarena sasa na Zulema, hapa ndo tunapata ile tafsiri halisi ya vis a vis, kwa maana ya face to face, neno la Kifaransa ili uso kwa uso, kwamba Zulema pamoja na Macarena wanakutana sasa face to face. Na hapa inatuletea picha nyingine kwamba alimpiga beat kidogo Macarena, yani Zulema alimpiga beat Macarena kutaka kujua mahali ambapo pesa zile alizificha. Aliweza kugundua haraka kwamba huyu binti haiwezekani akawa mshamba kwa kiasi kwamba alimpa pesa zote mwanaume alafu akaingia gerezani akiwa hajui kabisa baada ya hapo maisha yake atakuwaje. Kwa hiyo alimwambia kwamba yeye ana boyfriend wake ambaye yupo nje ya gereza, na huyu boyfriend asili yake ni Egyptian, ni Misri, naweza kusema hivyo kama sikosei, ni Egyptian wa Misri bila shaka. Hawa ni watu ambao wakiapa kufanya jambo ndivyo inavyokuwa. Jinsi ambavyo mshikaji amecheza kwa nafasi yake ndani ya movie hii itakuvutia sana, kwa sababu ni miongoni mwa wale watu ambao wakipewa nafasi ya kushika silaha na kutumwa kwenda kumdungua mtu au nini, design ya hizo mission wanafit sana, amependeza sana. Huyu jamaa ni kweli, ni asili yake anaonekana hata kwa jinsi alivyo ni Egyptian. Na kama ambavyo Zulema alisema ni kwamba Macarena alimwambia tu kwamba pesa ambazo yeye amezifikia mahali fulani porini ni pauni milioni 9. Kwa hiyo boyfriend wake akawa anapambana kwa kila namna kuhakikisha kwamba atazipata hizo fedha na atokomee nazo. Kwa familia ya Macarena inaingia kwenye shida kidogo, kwa sababu wanaanza kupambana yule bwana nje ya gereza kuhakikisha kwamba zile pesa azipotei, isipokuwa zinakuwa mikononi mwao, kwa sababu wanahesabu kwamba ni pesa za binti yao. Sasa unaweza kuona uhalisia hapo kwamba ni kama familia nayo inataka kushiriki katika mambo ambayo
ni ya kiuhalifu na vitu kama hivyo. Kuna mtu anaitwa Daniel Ortiz ambaye anacheza kama Roman kwenye season 1. Script imempa uhusika kama kaka wa Macarena. Alafu kuna mtu anaitwa Carlos Hipolito. Yeye anacheza kama Leopoldo. Huyu ndo amepewa uhusika kwenye script kama baba yake na Macarena. Alafu kuna mtu kwenye series hii utampata anaitwa Maria Salguero. Yeye amecheza kama Encone. Huyu kwenye script imempa uhusika kama mama wa wa Macarena. Kwa hiyo ilibidi Macarena kumueleza Leopoldo baba yake kwamba baba unisamee niko gerezani kwa sababu ya matatizo yangu binafsi, lakini naona kama inataka kuwaeka na nyinyi kwenye shida. Kivipi? Akamuelezea. Sasa humu utakerwa na uhusika wa mtu mmoja ambaye jina lake halisi ni Jesus Castellon. Hili ndio jina lake kabisa la uraiani. Humu anacheza kama Inspector Castillo. Huyu alisoma ama nseme aliingia jeshini na Leopoldo ambaye ni baba yake na Macarena. Kwa hiyo anamjua vizuri Leopoldo na anajua kwamba ana uwezo wa kuhimili vitu fulani ambavyo ni vya kiintelligensia. Yaani mambo ambayo alikuwa amejifunza kwa jeshini na jinsi ya kupambana na mazingira fulani fulani ambayo ni mazingira ya kuogopa au mazingira ambayo ni ya kupambana na wahalifu na vitu kama hivyo. Kwa ana mbinu zote. Sasa kama nilivyokuambia ni kwamba hawa maaskari bado walikuwa wakiendelea kufuatilia kujua mshiko mahali ambako Macarena ameuficha. Kwa hiyo walikuwa saa zingine wanajaribu kudukua mawasiliano, especially kama Macarena ametembelewa na baba yake au kaka yake, wanajaribu kusikiliza zile simu na vitu kama hivyo ili kujua kwamba pengine labda ataweza kuwaambia wazazi wake mahali pesa zilipofichwa, au wakati mwingine mzee akiingia pale Leopoldo kwenda kumsalimia mwanae anavishwa vimaiki na nini ili kusudi maaskari waendelee kusikia kwamba akisema kwamba pesa zimefichwa wapi. Lakini sasa unajua gerezani kuna mbinu nyingi. Kwa hiyo hao mabinti walikuwa na akili nyingi. Kuna wakati paka walikuwa wanapenyeza vijikaratasi. Baba yuko pale anapenyezwa kikaratasi na nini kwa siri, alafu anaenda kukifungulia nje anapata taarifa fulani na namba na vitu kama hivyo. Kwa hivyo movie hii itakuonesha jinsi ambavyo maisha ya Leopoldo yanavyopata kashkash anapokutana na Castillo akiwa anafuatiliwa kimya kimya. Castillo alikuwa anamfuatilia kimya kimya akijaribu kupata kujua kwamba zile fedha zitakuwa zimefichwa wapi. Na mwishowe tunaona kwamba Leopoldo pamoja na Roman wanakuja kufanikiwa kumuua Andrei ambaye ni boyfriend wake na Zulema, na taarifa kweli zinakuja zinamfikia Zulema kwamba boyfriend wake aliuawa. Hiki ndio kitu ambacho kinamweka Macarena kuna wakati mgumu sana, kwa sababu imefahamika tayari kwamba waliofanya hivyo ni wazazi wa Zulema, I mean wa Macarena. Kwa hiyo tayari Zulema anajua mbaya wake ndani ya gereza ni upi. Kwa hiyo anajaribu kufanya vyovyote takavyowezekana kwamba ikiwezekana amuondoe pia na muhusika mwenyewe ambaye ni Macarena. Ndani ya gereza hili tunawekwa busy kutazama mambo ambayo yanatokea kwa surprise. Kuna muda watu wanakuwa kwenye amani, kuna muda watu wanagombana, kuna beef, kuna wakati watu wanawindana, yani kunakuwa na crew kundi hili na kundi hili, huyo amesaliti kundi lake, huyo anajiunga na kundi hili na vitu kama hivyo. Lakini huu ni uchambuzi wa season 1. Mimi ningekusii tu kwamba ujiunge na Mr. Informer kwenye Telegram ili uweze kujionea zaidi na kwa undani juu ya season nzima ya kwanza ya Locked Up, ambayo itakupa utamu na utapenda kutizama kulikweli season ama series, hasa movies za namna hii ambazo ni Spanish. Naamini kama itakuvutia sana, na kwa sababu nimekuwekea linki kwenye description hapo chini, naamini hii itakurahisishia kwa kiasi kikubwa sana. Asante sana kwa kuitazama hii. Mimi ni Mr. Informer. Ninaamini kutoka sasa kwamba utaendelea kufuatilia uchambuzi design hii, na kama umeipenda hii na ungependa kuonelea muendelezo wake kutokea hapa, tafadhali usiache kuniandikia katika maoni, na ningependa pia kufahamu ni movie gani nyingine ambayo ungependa kuiona ili kusudi nihakikishe kwamba nitaileta kwenye movie talk tuichambue, lakini vile vile nitakutafutia nikuwekee kwenye group ili iwe rahisi kwako kuja tu download na kwenda kuiangalia wewe pamoja na washikaji zako. Until next time.